Mwanariadha wa mita 1500 kitengo cha T11 Nancy Chelangat anasema kuwa ana furaha kuwa anarejea kushiriki katika mashindano ya wanariadha ya Olimpiki walemavu yatakayong'oa nanga hapo kesho jijini Tokyo huko Japan. Mwanariadha huyo ambaye alishinda nishani ya fedha analenga kushinda dhahabu. Naelekea Tokyo Japan. Nitaenda kukimbia 1500 na ni mara mbili kwenda Olimpiki na nimetarajia sana. Natarajia nitaenda kuleta medal. Nimetayarisha vizuri. Hata nimesikia, nimejiandaa vizuri.